mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Mudi ya kusema ukweli. Haya. Busia oye. Busia oye. Watu wa Busia muko salama? He, mumejitokeza namna hii kumkaribisha kiongozi wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya. Anaitwa nani? Ndio huyu hapo hapa. Ndio huyu. Naona kama si yeye. Ni yeye. Ako wapi? Asanteni sana. Tumefika hapa tukija na rais katika ziara ya maendeleo hapa mkoa wa Magharibi, siku tano kupanga maendeleo. Mnataka maendeleo ama maandamano? Mnataka maendeleo ama maandamano? Sasa mimi nilitaka kufika Busia niulize nyinyi. Nyinyi naona ni watu mmesoma. Na mimi naona mko na network. Sasa nyinyi vijana, ukipanda mahindi mwaka huu isimee, upande mwaka ujao isimee, mwaka ingine na ingine, utaendelea kupanda? Utaendelea? Si utabadilisha shamba ama upande maharagwe? Sasa nyinyi mliwasha huyu kijana barubaru, mukaenda kwa ile mzee ya maandamano. Sasa miaka hii yote 1997 mukaunga yeye mkono, mukaanguka na yeye. Mwaka wa 2007 mukaunga yeye mkono, mukaanguka na yeye. 2013 mukaanguka na yeye. 2017 mukaanguka na yeye. 2022 mnafanyaga hesabu gani watu ya Busia? Hii hesabu yenu ni gani? Labda mimi unajua sijasoma sana, lakini hii hesabu yenu mimi sielewi. Sasa si tulinyorosha hiyo mzee akiwa na Uhuru? Unajua hiyo mzee alikuwa ameletwa kwetu pale kwa Mlima Kenya. Tukafukuza yeye na Uhuru yote pamoja. Sasa kama huyu William Ruto rais wetu alishinda huyu mzee wakiwa na Uhuru na machief na polisi, si 2027 itakuwa mtaramuko? Itakuwa mtaramuko? Mtabadilisha, mjipanga vizuri. Kwani mnapata shida gani kujipanga na kijana mwenzenu? Nyinyi watu ya Busia, si mjipange na huyu kijana wetu? Wangapi wanasema tujipange na William Ruto, tujipange na William Ruto? Alafu sasa niulize, sisi huyu rais amepangia nyinyi manyumba hapa kuandikwe vijana 1,500. Mnataka kazi ama hamtaki kazi? Yeah? Sasa pale kotini senator wenu amesimamisha. Nyinyi ndio mlituma yeye? Mlimtuma kotini? Sasa mnataka pesa ipatikane tujenge manyumba ama tusimamishe? Yeah? Ni wangapi wanasema tujenge manyumba, tujenge manyumba vijana wapata kazi? Basi tukae namna hiyo. Sasa nyinyi mubadilishe maneno, mukae na William Ruto. Hii ndio mbele yetu. Ile ingine iko giza. Ama nyinyi amuone giza hapo? Amuone giza? Amuone giza? Kwa hivyo nyinyi mujipange vizuri na Wakenya wengine na hii mkoa wa Magharibi. Na ndio sisi tunamshukuru Musalia Mudavadi na Wetangula, because waliangalia pale kwa mzee wakaona iko giza. Walipoona iko giza wakaondoka, wakakuja kwa William Ruto. Sasa Musalia Mudavadi ni prime minister, Wetangula ni speaker wa National Assembly. Hata nyinyi mfungue macho kama Musalia Mudavadi na Wetangula, hata nyinyi muangalie mbele, mujipange na kiongozi ambaye atafaulu. Asanteni sana, Mungu awabariki.